Tuli ku Ugandan Lifestyle, mwebele nyoko wanga mtugoberida. Anze wa so Emmanuel, wentu sinzira no Kampala kubanga tukutusako. Bia witago kubanga umanya. Madi mtevi, kudula mkaka tuveda wano. Yes, sir. Olibulu unji? Niklea. Buza kubantu. Buza kubanga kubanga Ugandan Lifestyle. Na mna Uganda jali over the world. Okay. Timukula cha tendo, kumanya ifa. Matugoberida dempo. Kumanya ifa msia mu. Matugoberida. Tedi nse singa yobu unji. Nebe nime vizuwe vien gana viti ya chubachi manji. Okay. Tedye singa. Nseba ngamu zade. Chitufu. Yeah. Kakati, tugende kumu kambi ya TNS. Mm. After almost 7 years, ngabakula bombi. Mm. Jeff Chiwa, the magician. Mm. Muma ya solo kukula. Lida gana kuongelida. Mm. Mbwe saazu no, can it be possible Jeff Chiwa kwa wakana ne Shiba? Mwenye tuza kwa kanyamu business partners. Yeah. Ejo kwa ukana chibi chungu ndwabira kumunga bakozesa. Mhm. Also with a promotion, demotion yoku firing. Mhm. Ka name ni munga jaba partners. Osuido okugira kula mumla na basale attending endala obo kwa ukana. So chinda chote sina kwa surprising aliwe chibaddeo. Mhm. Cause obo expecting. Yeah. Si ba Uganda ati balongo. Mhm. Chwe ni wapisi kwa yabali ya Uganda. They took separate ways. Chechi singo kutabula abayimbi bawo. Ba mutandika chafe. Mhm. Ne after some 2 years to 3 years. Yabavao. These managers, because advantage in music wa Uganda, yet a lot of money. Yeah. Okufuko wa amanyi, no mufunamu. Katawa imbi ababati bazina. Atina bazina, awa lacking knowledge. About the music. Mijayi no kula mwevi intu. Kati wa managers, no kwa exploitation ni kuba imbi bafi. Owishi tegeno, mimi na imba ni ngatafuna. Ayi nitai na imba Sons Avenue, na kula concert ya hini mwabu kate utano. Ninge wade kwa Afrika na ngejuza abantu. Nafuna mioni zitano zoka. So biboma mwa amanyi bakazi watu ni wasajia watu. Ya. Yeah. Mwa exploited ni watafuna mbi itu bino. Owo chitegira. Owe msele pisi ngolo kuwa bila batahandika. Mwendi chitegira. Awata manchi dako wali. Awa kubaya baya yana. Unaga kamukozi si. Nusisi. Ni wawoma. Isensi mwenye ziba sente. Noku lakinga noji. Wewe mbi wakaka atinga bali yonu na msajia wa Mahandison. Ye mkaka. Sente azine so mfulo wa amanyi. Nule. Nyinga tafunye manager wa dara. Ila hiubi Mahandison nika wali kati. Hey. The next 10 years. Nga demu sente. Uwe chitege. Nye msajia tena jari. Nyeto so saka manager wa tena jari. Nyinga manichi watege ila kupromoting omu imbi. Ba Emma Carlos. Aha. Kati java imbi uzi wafu na buwebo. All these people bo wachitege ila andi na ufe. Muno keka mele kafe. So jisingo tuwa laba imbi. Na Jeff goyo gira ko. Soka bia ni kamilion. Mm. Mliona ilani. Yes. Yesu unginawa imbi bani. Nete maina na sente bisele. Aha. Nenga kamilion isunga siwa. Nifati yunanya dinawa imbi gaunawa mtawana. Walio kamilioni, chaga. Mm. Zini. Nenga kamilion. Nedi yawe wata nikilo kujia. Webata nikilo kujia. Ukuimba. Nenga wakua saganya. Wakua saganya. Na vao na jala imbi ya mgudu life. Mgudu life. Na jita. Ano za jita kambi kumine. Na ronda TNS. Of course. Omulishiba ni mune. Katie sawas no. Bagala kwa ukana, kusinza kubigena maase, yuwezi boze ya vidibo. Mm. Of which, somewhere, mpuri ya wabibali wakanya. Mm. Na kwa hivyo ganda bizibu. Bita andika wabibiti, ugele kuna kama kuzesu. Yole umuka atu wabula mbuli. Wabula mbuli. Yole wabaga, ugele wabaga. Olo uza, wele tu usikati. Mm. Kubano bombi, webaba ukanya, na sigara wagulwa ni agwa. Mm. Soka Jeff kati ye, business man, ya jafuru mbibi omulala mfule cha mfude. Mm. That's the real fact. Then Shiba? Shiba ye, ausimanyi, because atu msaji unawa imbi bata. Wene geji ba DJ jam tosoa kusigala cheche mga kutu. Mfaini omugezi ya gendo kufanga good life nyimba zefu umia. That is the zimu neza Jeff tutema zima. Kwa bako langa video zi expensive wa wona. Mm. Remember me, sweet lights nyimba zi bako la wazona zona. Mm. Nenga siza amanyi. Nenga ujuki alaba mnja simbo bako watake yovode. Mm. Video kumi nesu nita kwa sumama uri. Yali nite mnyo. Yali ya mtoto. Nenye nyimbe za kwa zai kumi nasa zai hiti zona mkampara. Mm. Na kula concert kwa sena hote kwa Afrika ya li successful. Ya. Yeah. Auna bata. Kwa kwa zintu ngaza. Ni nunga tizi booming anyo. Nga zitambuli dao. The same to Joseka Million. Ti music yu unu mtawana. Ya mfuni ya kumulembe wa Jeff. Ya liwezi Jeff Chiwa. Hmm. Uwete kia sondi. Alechi ba unu mkazi watu. Awezubasi manchi chidako. Wazo ba unu mtawano kwa amanyi. Okay. Nishukizo wa gana. Uli ya jafuno mimbi umlala. Asigaringa mtu wala maa. Asigaringa wa maa. Ringi na wafu mimbi ngasi wa maa. Mm. Kwa hizi Shiba, tiyari wa mtawana wa ya mfunira. Ya mfunira ya kajia. Of course. So, na afuna na afuna. Solo koresho. Mwala wa swanza avini wafu mimbi unago ya gade. Ni mfula chini wa mfula chini ya gade. Jeff can do that. Watch it again. Nizi ni Shiba simanyi. Waso standing as solo. Okumali banga. Because Cindy are talented. Nilo okumanti. Taina mani. Yagano okumila dami. Awonye okumila cha. Awonye okumali banga. Okumilidao. Gato vye. Uwe ya nane shedi yunga msambu, na ita tanama na jiri angawa antuona, wajira vyoko.
baga matani nukuda ku ovo ba muntisa tisa tujaku swala bilia ubinji so neshi boy ukimi yangu liweka sichangu mivakazi inga juja na baso kule chintu ngejo Rana bayi woko chikola chikola de banga atinga tengo na pressure kufuta music kumuko mu afrika chaaga afrika chaaga de bayi ni nambiru type okay basolo college niwa akubira mimbi ali competitive then kambuza chibuzi ya chimu lwachi ba manager zi bafe wano manager bwato muyimbi olaba nga muyimbi atya sigala wansi roja byata bafana bafana yaita wali of course ntichi ba manager bayinda ka audio cha kali ya wali mike batamanyi wali one linux yali I don't know mchara mna Kenya Kenya ni Uganda ni Minayo. Minayo, yes. Minayo yali wa manyi nga. Aine, alimikono jawezi. Atatina tisa shiba mmusiki wa Uganda. Nine kisina muta. Wadadamu nama ku Facebook nga. So sima nyi kwechiva. Nyinga indagama nti Uganda ili infiltrated. Manager so gena wili sako ziwa solo wita na kule mesi. Na kunyiga. Juzo nukuni fi. Ani katisi ya tamu katono kwani. Kufi. Fi na kiri lao. Of course. Nga igami nti. Ah, media station iko kidogo zanya music wo. Ono mvubuka ni manager Francis okwali ata fresh kid. Tunaka fresh kid ya kidile. Yeko ata kubisubi chengula kanti agenda akola empire ye. Na media house kwa agenda ludda wa. Nje yali ya manyi. Ayi nayo basajja be. Kati wetu oluyimba nga Francis talumanyi yiko. Ayi manager okozi no sura mukasero. Wo chitegera. Kati kana kadi Benoni wa Swans. Muna watu wali mu media basinga kunja bamanya bamanyi. Baze wali. Yato uza anga zenga leso mimbi umupromoting yako media house yuza ugani. Yato sabula. Uzanya mimba lwa kuzechi. Lwa alese. So wate kumimbi ujanga kwa hini nitale nga ubude mikono jabi benoni. Uwe gina kusita na nesenu. So jito sula wa mimbi wa finti. This team yone infiltrated by kawo kumi. Masami ni watu kwa ugele ako. Tia umutu maso uji controllinga na ale meso umulala. Uwe chitegira. Chitegira. Uwe wa mimbi wibasanga. Talent mwiganda teko ulanyo. Bamara jono wenye ulimogu wa amanyi. Chokili zoba gana. Bibateka obulichimu. Bibateka obulichimu. Awa kufuna. Anyway, tuweza nyo kubanga mtu kubila ku lifestyle. Asonga zeza Shiba, Karunji, ne Jeff Chiwa. Bacha alimbia nkuo vya mbumbu. Ina uli deko na ichi gambo. Baba nzo kuyimbi na Museveni. Ina bilioni ya senti baaji sabi. Yes, sema. Chimanyo juu. Akungagaye mkambi. Niyateka, yate Shiba, teka tiro watu se. Bade msulo kubila mungu ba... Tanzania artists between mu Africa. Ne yale medo crossinga bonus. Medo crossinga dati ahado simanyi ko chiva. Aye ku mide nyo wano. Kwa bachala ba Johnny ono kazi yani. Aye mi yarade. Baze bayisemu. Ba savage ko ka bade for some time. But fuki de chizibu ne eti tule medo. Tule medo funo mu kazi a crossinga chindu. Aba yo ne simi. Bede na je ba kazi bagenze ba wera. Kateteka de Kenya mani yazikiza. Na mani ya jamu. Mani ali wa amanyo. Yo ba lesa mudi ne era ali ya watu. Sema na mudi atetenga nya bitenga nya. Tana wanyo kusuka. Aba kazi chichi. Crossing borders, chia, na jira atufuka mide kondo. Of course, chia ganyo wano East Africa. Mkazo wakufa na mide ya chari wa aji. Chari chizibu. So, dame kemi ya kajama nazizo na imba gana bebe kule chikazi ya chinene chilasta. Chilasta. Imu kubasa mba tuonda wafu ya imu kazi wa nameless. Pozo ni Juliana. Na iya keza. Juliana big act wano kwa Afrika. Yeah. Ni ingila siki uri ati sanga kezo wagenda mse ndara. Kubanga ni ora, ya miya lindina jana kuwe chisayo na juza. Of course, tunafuna mkazi East Africa kolejo. Why? Sibitagira. Kali, mwenye kwa nga mtu kubita.